Sasa kama ulifanya na ukaniambia umekimbia Geita kujisalimisha, si ndio wewe? Eh? Si ndio ulienda Geita kujisalimisha? Eh? Nienda kwa ndugu yangu tu, sikuenda kujisalimisha. Watu watano akiwemo waganga wawili wa kienyeji wanashikiliwa na kamati ya ulinzi na usalama wilayani Misungwi mkoani Mwanza kwa tuhuma za kujihusisha na mtandao mauaji wanawake wanane kwa kuwakata mapanga, kuwanyofoa viungo vya sehemu za siri na matiti na kuuza kwa waganga wa kienyeji kwa imani za kishirikina. Mkuu wa wilaya Misungwi mkoani Mwanza Juma Sweda amesema watuhumiwa hao akiwemo anayedaiwa kuwa kinara wa mauaji hayo Simon Mbuke Maronja, mkazi wa Bongonya a Misungwi, ambaye amekuwa akitafutwa tangu mwaka 2013, wamekamatwa ikiwa ni sehemu ya mikakati ya kamati hiyo ya kukomesha mauaji katika wilaya hiyo. Ulishatupa makundi yako yote. Na wapi ulikuwa unaenda kuoga dawa? Na ulikuwa unakata, ukikata titi la mwanamke unakata na ule na zile sehemu za siri unazikata na unauza kwa shilingi 300,000 tu, zingine 200,000, zingine 100,000. Aidha, Juma Sweda ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilayani hapa amesema watuhumiwa hao wamekuwa kitafutwa kwa muda mrefu zaidi ya miaka 5, ni muda mwafaka kwa sheria kuchukua mkondo wake ili iwe fundisho kwa watu wengine wanaojihusisha na mauaji ama wenye nia kuendeleza mauaji. Ni huyo hapo Samike. Samike yuko hapo. Eh. Nyeti za kina mama wewe unauziwa, unauziwa titi, unauziwa sehemu za siri za kina mama. Nchari Zakaria ni mganga wa kienyeji katika kijiji cha Ibongonya A, na baadhi ya watuhumiwa wa matukio hayo wanaelezea tukio hilo. Sikujua kosa lolote lile. Nilipofikishwa kituoni cha polisi wakaanza kuniambia wewe eti unashughulika na mambo na Mbuki. Kasema mambo gani? Sikiliza tu atakutaja, amesha kutaja kwamba eti wewe ulimpa dawa. Nikasema haya, kwa kuwa umesha nifikisha, kuna tatizo. Nimekamatwa na polisi, nikafikishwa kituoni bila kujua lolote. Watuhumiwa hao wanatarajiwa kufikishwa mahakamani mara baada ya uchunguzi kukamilika, na kwamba kamati ya ulinzi na usalama wilayani hapa itaendelea na msako mkali dhidi ya watu wanaojihusisha na mauaji ya kiwemo ya wazee.